mnyesheji kata. Oh, ngoja. Lazima waamue hawa. Watu waamue. Lazima waamue. Watu waamue. Nionaje? Abaki hawa shuke. Wanaosema abaki fanye nini? Ameweza. Ikimanda sana wapi nuru wao? Wanaosema abaki. Okay, sawa sawa. Atabaki sasa. Huyu atabaki. Ngoja tutaamua sasa kati ya yeye na huyu wacheze kwa. Nani atabaki, si ndio? Sasa muangalie mchezo wa huyu na mkumbuke mchezo wa ule huyu hapa kijana ni sasa mtachagua ni nani atakayebaki ni bakire ukoo mmoja atashuka turumba tugeranye n'uyu turabe ninde yoguma ha ninde nokururuka rasiyo raha raha rasiyo raha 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 wanawake wanaume mnachelewa twende kas DJ ni pesi twende Ashuke au abaki? Ashuke. Kama mnasema. Wewe sina. Wewe ke ameshaenda yeye mwenyewe. Sio za bantu ni bantu. Tayari good sana umeshuka vizuri. Wewe mwenyewe umejihukumu hapo. Uijie. Unatakiwa usubiri kwanza watu waamue. Wali kulindira gato abantu bagacuruba. Sasa kwa kuwa umeshashuka basi. Haya. Sasa tumebaki na watatu, simama kijana. Waje hapo wasogee hapa. Waje wacheze wote sasa. Aguruka kijana. Wacheze wote tuamue nani wa kwanza? Hello. Nani wa pili? Hello. Nani wa tatu? Piga kelele tusikie. Sasa shuka shuka mimi na wote shuke. Je, baki juu wewe mwenyewe. Haya. Sasa nataka hao watatu tuwape nafasi. Piga